Kwa majina naitwa Nicholas Kiprotich, natoka shule ya Liloch High School kutoka Kiriji County. Hii niliingia mchezo ya Discus na tazama mtandao ya YouTube. Pia kwa javelin niliiga hiyo mtindo kutoka mwarufu mmoja wa Kenya, Julia Sheko. Discus on trials last few weeks. I took 2 and number 2. Natarajia nifanye vizuri kwa hii mbio yenye inakuja, tupambane na ulimwengu.